nini haionekani? Haya. Leadership can never be the same. Our style of leadership can never be the same. Brother George Natembea has done an amazing work in Rift Valley. The best time is God's time. And this is the time that Maalim has been considered to be the regional commissioner, Rift Valley region. Nimeona na nimesikia na nimesoma ya kuwa the tray is full for Maalim, but I want to tell you this, that we have walked this life. Tumetembea katika inchi. Kuna wakati nitawapatia historia ndefu kuhusu mimi kama Maalim Mohamed. Na karibu miaka 30 kuwa katika hii kazi ya national administration. Nimefanya sehemu kadha katika inchi yetu. Na nataka niwaambie ya kuwa nimetekeleza kulingana na mahitaji ya serikali yetu na wananchi ambaye nimewatumikia katika hizo sehemu. Imani yangu ni ya kuwa na msimamo wangu, tukishirikiana na wenzangu walinda usalama na washikadao mbalimbali, hayo tatizo ambaye yanasumbua katika hii sehemu tutaitatua. Nikiangalia zile kaunti 14, labda ni kama 3 ama 4 ndo kwa sasa ziko na tatizo. Sehemu kama Baringo, Marakwet, West Pokot, hiyo inaitwa Kerio Valley. Katika sehemu ya Laikipia, kazi mingi imefanyika na serikali. Na hasa wakati tumepeana hiyo kaunti ndogo, sehemu ilikuwa inaitwa Olmaran. Na hiyo imeweza kupeleka walinda usalama mbalimbali. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kuwa hali ya usalama tukishirikiana tutahakikisha tumefaulu. Jambo lingine, najua tunaelekea uchaguzi wa mwezi wa 8 mwaka huu. Msimamo wangu na ya serikali na wenzangu hapa ni kuhakikisha ya kuwa hii sehemu ya inchi yetu haitashuhudia machafuko ya watu kuuawa hapa na pale. Haitawezekana, na tunataka kusema ya kuwa mwenye atatoa matamshi ya kuchochea wa Kenya kuzozana kwa sababu ya siasa, kama huyo atakabiliwa kisheria. Tuko tayari kufanya kazi na viongozi, lakini pia wajua ya kuwa tuko macho kama serikali, na tutakuwa na hawa kila sehemu ambayo watakuwa wanafanya hiyo siasa yao. Tufanye siasa, tuombe kura, lakini tuhakikishie wa Kenya ya kuwa wewe uko na haki kisheria kuishi mahali uko. Ikiwa utenda kinyume na hayo, basi tutakabiliana vilivyo. Na nina imani ya kuwa nitaendeleza ile kazi mzuri ndugu yangu George Natembea amefanya. He has done an amazing work in Rift Valley. I must say that.